الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بعد تنبين ذا قول من وسكري زهي كما في قريب نمصاف وانا بفنقو مصاف وكفواتا وكفواتيسي أبالي فنبصوما نتفسيري نفوزر زيدي inakaki chwani zaidi inatulia zaidi na yale pale anaposoma siku nyingine anapokuja akapitia anakumbuka ile tafsiri kwa zile aya kuliko anapokuana msafu inapendeza na nzuri zaidi na ina faida zaidi na inafahamika zaidi pale anapokuana msafu hasa unapofanya connection aya unasoma na kabla yake unarudi unaona mbele yako pale inazidi kukaa katika akili inshallah una msafu kisha Tulee bwana mmoja ni kwa vijana. Ngoja kwa WhatsApp. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ukitazama katika aya 8 mbio napitia kwa sababu tu katika aya 10 Mwenyezi Mungu anasema awalam yatafakkaru. Je, hawataki kutafakari hawa fi anfusihim katika nafsi zao? Kaendelea aya ma khalaqa samawati wal ardh hajaumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi wa mabainahuma na viumbe baina mbingu na ardhi viumbe vyote hivi kaumba ila bil haqqi wa ajalin musamma kaumba kwa haki na kaiwekea ajali yake muda wake maalum mpaka dunia inamalizika hiyo taka tafkir au lam yatafakkaru hiyo njia moja anaambia binadamu kuboresha alaka yake baina yake na Mola wake kwa njia ya kumfahamisha kwa kutumia akili yake aliyokuwa nayo wala mitafakari ina maana hapo Mwenyezi Mungu tokea mwanzo kushuka wahi na yeye anasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq soma tafuta ilmu tafakkar tumia akili yako liqaumin yaqilun wala yunjurin liulil albab ashabul uqul Siku zote anaambiwa binadamu katika Qur'an katika kutafakari. Kwa hivyo hii njia moja tumia akili yako na elimu yako uliyokuwa nayo umjue Mola wako. Aya 8. Sawa? Aya 9 awalam yasiru kule awalam yatafakkaru. Aya 9 awalam yasiru fil ardhi hawaendi katika ardhi. Waende kwa nini? Kwa kutumia nini? Macho yao na kutazama waende kutafuta ilmu. Pekua, kuchunguza, waende katika kila njia ya kutafuta ilmu, kusikiliza wale wenye kujua yepi aliyotokezea katika maeneo mbalimbali watu wa zamani. Awalam yasiru fil ardhi, fayandhuru wakatizama, anadhara bil aql, wal ilm, wal qalb, wal sam', kwa kila kitu. Tumia akili yako, tumia masikio yako, tumia moyo wako, tumia kila kitu kutizama. Nini? Kwa zinadhara si kwa macho kama tunavyosema siku zote. Manadhara kwa kila kitu, kwa ilmu yako kwa kutafakari. Kwa hivyo hii njia nyingine ya kutafuta ilmu ya kukurubisha kwa Mola wako. Anani ya tisa, sawa? Kwa hivyo hapa, ikiwa kutazama ya lele wafika wa zamani, kaifa kana akibatu ladhina min kablihim, wa zamani, kwa hivyo watu wamejitafutia wenyewe, ikiwa hawatotaka kujifunza kutokana na waliotokezea kabla. Iwe ni ibra, iwe ni funzo. Iwe ni njia ya kufikisha kwenye haki ukiona wale waliokwenda kwenye njia ya batili waliofika kitu gani na sisi hatutaki na njia hiyo na ndio moja katika malengo ya kuletewa visa vya watu wa kale na yale waliofika yote kwa ajili ya kwa Mwenyezi Mungu anapozindua ili wewe usifanye katika makosa waliofanya kabla kwa hivyo sasa ikaja katika aya 10 ثم اكتشف الجهايا كان عاقبه الذين ثم كان عاقبه الذين اساءوا السوء ان كذبوا بايات الله وكانوا بها يستهزئون ها يلوفيكا yote yalikuwa na sababu yake ni kule kufanya kwao mambo mabaya asau neno lake sayi ni mubu kitu ahsan yuhsin kufanya wema ahsan alifanya wema na ihsan
ni ile hali ya kufanya wema na kufanya ubora kabisa katika kila kitu kichana tukifanya na hasa katika ibada. Kwa hivyo isaa yusiu sau sia yote haya yanakuja katika maneno sayi asli yake asau nasua nasua kinyume chake alhusna wema asua ubaya asau walifanya ubaya. Kwa hivyo maneno mawili yametumika kutia nguvu ile ubaya ule uko mkubwa hivi thumma ikisha baada yako mshaifa aya 10 aya 10 kana ikawa aqibata mwisho alladhina asa'u su'a wa wali waliofanya mabaya sana waliofanya vitendo vibaya sana hawa ilikuwa nini ankadhabu bi ayati llah ile sayyi asa'u su'a wao walofanya ubaya walofanya ulikuwa mkubwa kwamba umekwenda nini ankadhabu bi ayati llah ufikia stage ya kwamba nini kuzikadhibisha kuzikanusha aya za Allah ishara za Allah miujiza ya Allah vitu waliofanya hivi wamekuwa wamekwenda mpaka kufikia stage ya kukataa. Sio hivyo tu, na lilokuwa zaidi la kughadhibisha ni kwamba nini wakanu biha yastaziun, wacheza shere, wanafanya stiza, wanafanya dharau, wanafanya maskhara, wakizifanyia maskhara aya za Mola subhanahu wa ta'ala. Na hilo ndio lilomghadhibisha zaidi Mola, wakufuru, wakanushi haki, wafanye mabaya, najua yote haya, walete uongo wao ankadhabu bi ayati llah, najua yote haya na kufanya maskhara na kudhihaki, kufanya dhihaki. Haya yote ndio yanasababisha mpaka watu nini wakaangamizwa. Maangamizi yamekuja kutokana na haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatufahamisha kinyume na haya, wa ma kana Allahu muadhibahum ndio wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu hakuwa kuadhibisha na ilhali wao wanastaghfir. Kinyume chake ndio unapata haya maneno, thumma kana aqibat alladhina asa'u su'a an kadhabu bi ayati llah wa kanu biha yastaziun. Nafahamika inshallah tunakwenda yumo bado Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika kutuzindua na kutupa ilmu ya kuzingatia nini Mwenyezi Mungu kafanya. Kwa sababu ikiwa mtu kafanya jambo bila kukuambia mimi nimefanya kadha kadha kadha, hutojua wewe utachukua utajua ile jitihada na wakati na elimu yake na nguvu zake alizotumia katika kufanya jambo lile. Kwa hivyo ikiwa binadamu anataka kumjua Mola wake, lazima Mwenyezi Mungu afanye nini afanye sasa kujulishana, sio akujulishe yeye ni nani na wewe ni nani na baina yenu vipi alaka iwe, halafu akueleze akupe maamrisho yake. Katika jumla alaka nishakwambia awalam yatafakaru awalam yasiru, sio? Sasa hapa nasema sasa basi sikiliza nakupamia. Allahu ya Allah, Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un. Yote haya tuna nini istintaj hapa, tuna conclude tunamalizia kwa kusema hivi kwamba ikiwa ni hayo yote ujue kwamba Allah ndio aliyomleta binadamu hapa, yubdiu al-khalqa, yale maumbile yote Mwenyezi Mungu kuanzisha, huwa yabda'u anaanzisha nini uumbaji, sawa. Thumma ikisha, na thumma tumesema tofauti ya fa, fa ukitia katika neno mwanzo yani pale pale inafuatilia, thumma ikisha ufuatilia basi baada muda mrefu tufidu tarahi, atarahi maana yake nini, huja inatokezea baadaye inachukua muda kama sema ukisema dakhala Muhammadun fa'aliyun, fa'aliyun ameingia Muhammad, ikisha hapo hapo nyuma yake kati ya mguu wa mwanzo wa pili kabla hajaingia uzuri wa mguu wa Muhammad Ali nyuma yake kaupenyeza, fa inafanya nini, inafuata pale pale fa ta'qib kuja baada ya kitu pale pale dakhala Muhammadun fa'aliyun, ingia Muhammad kumbe kanya
Kiambari na zinduna yuko nyuma yake. Sio. Lakini ukisema dakhala Muhammadun thumma Aliun wote wameingia ndani, lakini kaingia Muhammad dakika tano nzima imepita, ikisha baada huyo Ali akaja. Sawa, inachukua muda. Kwa hiyo ukiona thumma wakati wote kuna gepu inapita hapa. Na gepu hii na kuonesha wakati baina ya kitendo kilichopita na kitendo kinachokuja. Leo ukitazama katika Suratul Mu'minun, wakati Mwenyezi Mungu anapoelezea kuumbwa kwa binadamu, mwanzo katika Mu'minun utakuta zimepambana hizi mbili, fa na thumma. Mwenyezi Mungu anasema nini katika kuumba binadamu? Anasema walaqad khalaqna insana min sulalatin min tin, tumeumba binadamu kutokana na asili ya udongo. Thumma ikisha udongo ikisha tone, sio thumma ja'alnahu nutfa fi qarar makin, akatoni mbegu ya uzazi katika nini, qarar makin, sehemu kalio lake madhubuti makin, yani katika tumbo la rahim al-um, madhazum wanasema, katika rahim mama yake sehemu ya uzazi, sawa. Halafu ikisha kutumika hapa thumma ja'alnahu, sawa. Na kwa sababu kitu kinachukua muda, siku kadhaa na wiki kadhaa zinapita, thumma ikisha kugeuka nutfa ikawa nini, alaqa. Lakini baina alaqa na kwenda mudgha, fa ajasema thumma fa khalaqna al-alaqata mudgha pale. Halafu fa khalaqna al-mudgha fa, tukaomba kutokana na mudgha kama kipande cha kilichotafuna, chewed substance, kilichotafuna kama ubani, utaona ile shape ya mudgha kama zile imekaa kama ubani uliotafuna, ukitia mjinoni menoni ukatoa kwa nini, nafanya nini kama segments hivi, kama vini, kama shape ya meno, sio basi. Ukimtazama mtoto katika stage ya mudgha ile anakuwa nini, kama vile na baina kutoka alaka mpaka mudgha, stage za development hizi katika mtoto kukua katika tumbo la mamake, basi time hii inakuwa fine. Fa khalaqna almudgha idhama, na wakati inapofika idham, mafupa na kuvishwa mafupa kwa nyama pale. Hata maulama walisema kwamba linakuja pamoja, mafupa yanakuja pamoja na nyama, jinsi ilivyokuwa nini, time yake ndogo baina kukua kwa mafupa na kuingia nyama katika mafupa, kuvishwa nyama na mafupa. Lakini baadaye ukagundua na difference yake ni ndogo sana. Hata hapa akasema nini, fa kasawna al-idhama al-lahma, hapo tukavisha mafupa katika mwili wa binadamu anayeumbika tumboni, tukamvisha nyama. Taibu, baadaye kasema ni thumma, baadaye mtoto anakuwa mpaka nazaliwa, thumma ansha'nahu khalqan akhar. Zama fa na thumma zinafanya kazi ili kukuonesha tofauti, utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonesha katika kuumba kwake, baina fa na thumma kwa wakati wa ghafla hapo na wengine kwa muda mrefu, thumma ansha'nahu khalqan akhar. Hapa hebu niambie, utamalizia vipi kama jinsi fatabarakallahu ahsanul khaliqin, basi Mwenyezi Mungu ametukuka naye bora wa kuumba. Halafu kisha binadamu si anakaa muda anaoishi katika kukaa kwake kuishi kote huko, thumma innakum ba'da dhalika lamaytun, kisha baada muda ikomekoa miaka 20, ikomekoa miaka 80, ikomekoa 110, ikomekoa miaka 5 tu katika kuishi, Mwenyezi Mungu baadaye Mwenyezi Mungu anakufisha, thumma innakum ba'da dhalika lamaytun, sawa. Thumma baada muda mrefu, haya ikisha baadaye nini, thumma baina kufa kwako na kufufuliwa inahitaji fa au thumma? Thumma, naam, thumma innakum yawma alqiyamati tub'athun. Allahu akbar, ikisha baada hapo siku ya kiyama mnafufuliwa. Kwa hivyo inatembea baina alfa wa thumma, haya hizi katika surati al-Mu'minun kukuonesha namna gani Mwenyezi Mungu anavyoumba, na hii katika ijazi miujiza ya Mwenyezi Mungu, uwezo wake kutuonesha namna gani alivyoumba. Wakati huo hakuna ilmu ya kuweza kujua yanayotokea ndani, hata ilmu hii
ya uzazi embryology wameita embryology mambo yanayohusu embryo mambo yanayohusu sehemu ya uzazi haya walikuwa wakiita zamani ilmu aljanin ilmu aljanin shay janna falamma janna al-layl ilipokuja usiku liziba kwa hivyo janin maana yake kitu ambacho kilichofichika ndo majununa akili yake imeharibika falamma janna imeitwa bustani kubwa kwa sababu inaficha kila kitu na kwa katika kiza kwa hivyo hapo wakaita ilmu aljanin ilmu ya uzazi embryology kwa Kiarabu.